Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba huku usalama ukiendelea kudorora eneo la Laikipia, wananchi pamoja na viongozi wameitaka serikali kuweka mikakati kabambe ili kukabiliana na hali hiyo. Kaunti ya Laikipia imekuwa ikikumbwa na hali ya usalama tete kutokana na wizi wa mifugo ambao wakati mwingine husababisha mauaji ya watu. Peter Kamau ana mengi zaidi. Swala la usalama katika kaunti ya Laikipia si swala ngeni humu nchini. Hii ndiyo sababu iliyowafanya baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo kujitokeza na kulilia haki. Na wakati niliamuka niliona wamama wamebeba chodo na magunia, nikawauliza nini inaendelea. Sisi tumetoka Oromoran. Kasi yetu ni kuuawa, wamama wanalia na watoto mpaka wazee. Nataka kuuliza serikali yetu, our able government, our president William Samuel Arap Ruto, our able CS Kidiki Kidhure, tunakuuliza governor wetu usiku na mchana halali, na viongozi wengine kama women rep, senator, MP na sisi MCS tumeshikana pamoja bega kwa bega. Tunataka CS Kidiki Kidhure, kuna bara kilijengwa huko Garissa wakati kulikuwa na vita kubwa kama hii. Na wakati bara kilijengwa, sisi tunataka hapa kwa Kuki Garaman tujengwe bara kama hiyo, watu wa Laikipia wasiendelee kuumia. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo la Ihwamiti mheshimiwa Irene Washuka, wameomba serikali kuweka vizuizi katika mipaka ya Laikipia isiyolo na Samburu kama mojawapo wa njia za kudhibiti hali ya wizi wa mifugo. Huko katika mpakani pahali sasa tunapakana na Samburu na Isioro, tunataka kuwekwa baria. Kama unatoa ng'ombe zako Samburu, unaingia huko kwa baria, unaandikiwa risiti, na kunakuwa na askari anataka kujua hizo ng'ombe zimetoka Samburu zinaingiaje Laikipia, zinatoka Laikipia zinaingiaje Samburu au Isioro. Viongozi hao wamemuomba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutuma vikosi vya usalama ili kuzidisha makali ya kukabiliana na majambazi wote wanaoendeleza shughuli za utovu wa usalama katika eneo hilo. Kwa hivyo sisi tunaomba na tunalia, governor wetu wako Nairobi aking'engana, sisi Kidiki Kidhure tunakujua, you are able CS, na tunakupenda kama kijana wetu, tunakupenda. Na watu wa Laikipia hawana vita na mtu yote. Lakini tunaendelea kuuawa kiholela kiholela. Hatutanyamaza sasa. Juzi mumepeana 300 NPR. Si hata sisi tupewe NPR, hata sisi kama wamama tunajua kushika buduki. Pia ningelipenda kuambia serikali yetu ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ya kwamba waziri wa usalama ujue ya kwamba eneo hili letu la Sosian na eneo hili la Oromoran ni sehemu ambao tuko na shida. Ningelipenda kukusihi, kwa sababu siku ya Ijumaa kuna kijana ambaye anaitwa Joseph Nganga akiwa kwa shabarake ambayo hajafuna, akaweza kudungwa mkuki akiwa na lile zile maidi zake, akadungwa mkuki na tukaweza kumkibisha nyahururu, lakini kwa bahati mbaya aba bahati gani Nganga akaweza kutuaga. Nikiripotia runinga ya DAESAK, jina langu Peter Kamau.